Yule mchungaji aiombe serikali samani ikiwezekana kwa kazi yake na jukumu lake. Kwanza kumsomea rais. Rais ni mtu mkubwa sana. Kama kuna makosa umeona sema, kama mchungaji kiongozi wa kiroho kwa lugha ya adabu na nidhamu. Unaruhusiwa. Lakini sio kumsomea rais. Moja, hili ni kosa la wazi. Mimi nawasubiri tu askari, watafanyaje? Wamekamata sana mashehe. Lakini pili, kutoa kauli ya uchochezi. Lakini mbona kila siku wanakamata mashehe tu? Jamani, hivi nyinyi wenzangu mnatazama kidogo. Mbona kila siku mashehe tu? Au wenzetu hawa ndio wa Tanzania halali au Waislamu tumetulia? Na yako mengi yanafanyika, mimi nayajua. Huyu na jezi mwandishi wa habari. Tena mchadema huyu. Na jezi kavai hapa ya Chadema katika waliotekwa wakauawa. Huyu hapa John Sanane. Huyu hapa wasiyemjua. John Sanane huyu hapa. Chadema. Maskofu mlikuwa wapi? Na humu kuna majina. Nao kibao wapo. Kuna mpaka watoto wa shule humu wametekwa. Wakati wa mjomba. Sasa hii nimegusa, nitakuja kukisoma hiki kitabu, alafu nina faili nyingine nyumbani. Wengine ndugu zetu wafadhili waliokuwa wakifadhili mambo ya Uislamu. Lakini tunaheshimu, tuende waadilifu. Waislamu tusipelekwe. Kama mnakwenda kwenye maandamano, sijui juma ngapi, sijui nendeni. Lakini muende na akili yenu. Tokea Chadema waanzishe maandamano, hawafi wao ujue. Tunakufa sisi wanyonge tu. Wao kama inavyotasikia kakamatwa kesho katoka. Sasa ikipanda hiki nyinyi hata mfikirii. Siasa inahusiwa kwenye nchi yetu. Lakini tusitumie vibaya kama viongozi wa dini fursa ya siasa, tukawa sisi ndio chachu ya maharibiko katika nchi yetu. Amani ikipotea sisi tukiwa ndio vyanzo, viongozi wa dini tunalo la kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia media hizi nawaomba hilo. Bwana aliyepotea na kuuawa, tayari mheshimiwa rais kashatumia nafasi yake, katoa tangazo la wazi, ataandaa timu maalumu kushughulikia hili haraka iwezekanavyo. Sisi tutakaje? Rais kashasema na anataka aletewe taarifa hiyo na atalishughulikia vile ipasavyo. Kauli ya rais ndiyo hiyo. Tulitaka afanye nini? Mangapi yanatokea katika majumba yetu kwa watoto zetu, ima watoto zetu, wake zetu, ama sisi wenyewe? Kama kosa ndiyo sababu la mtu kujiuzuru, wewe mbona ujiuzuru watoto wako wengine wahuni? Mheshimiwa Bwege, mbunge yule wa Kilwa, mzee Jahid, kaongea bungeni, wapiga kura wake, wananchi wake wametekwa msikitini. Mchungaji alijitokeza kuunga mkono. Au kwa sababu waliotekwa Kilwa walikuwa ni Waislamu? Hivi 12 na 1 ni wepi wanaoshtua zaidi? Hakutokea mchungaji yoyote, siyo upadili, siyo nani, akasema na kuzomea, kumzomea rais wa we umzomee mjomba. La haula wala quwwata. Wanamuonea mama huyu kwa sababu kalelewa ana maadili, na mama kazi yake ni huruma, anawaachia tu. Kama nyinyi mahodari, midomo haki yenu, mungezomea wakati wa mjomba. Tueni wa kweli. Jambo la kwanza, natoa ujumbe wangu kwa viongozi wa dini. Makosa yakemewe, lakini tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani. Sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha amani inajengwa katika Tanzania. Lile kosa lisemwe kwa vile inavyostahili kusemwa. Sio kuilaani serikali,
kuishambulia serikali, kuitukana serikali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, natoa wito kwa mashehe na walimu makhatibu. Dini yetu ina mifumo na maadili. Hata akija rais, inawezekana nikafa leo kesho. Hata akija rais ambaye sio Muislamu, nchi yetu haina dini, aungwe mkono. Na pale kwenye kukosoa, tukosoe kwa kuzingatia maadili. Waone kama walivyoona wazee wetu walimuunga mkono Mwalimu Nyerere, tukamuunga mkono Mzee Mkapa, na juzi tulimuunga mkono mjomba. Waislamu waliongoza kumuombea dua Mzee Mkapa kama walivyoongoza kumuombea dua Magufuli. Kwa hiyo akija rais mwingine tuunge mkono, kwa sababu nchi ni ya kwetu. Mara nyingi upenda kusema tutaondoka sisi, vitabaki vizazi vyetu. Tukiacha Tanzania yenye amani iliyo nzuri, maana yake tumewaachia Tanzania nzuri watoto wetu. Tukiacha Tanzania mbovu yenye vurugu, tujue tumewaachia Tanzania yenye vurugu watoto wetu. Na hao leo wanalia wa Libya. Walichokwa chokwa wakaingia chaka wa Libya, leo wanalia. Siasa iwepo Tanzania, na kila mmoja akae kwenye chama chake. Ruhusa hiyo anayo. Uislamu hujataja chama maalum cha Uislamu, hakuna. Kila mmoja atateua chama chake, lakini sio kuilani serikali, sio kutoa kauli za uchochezi. Mjomba askofu, umetukosea Watanzania, na sisi pia tuna power, tuna ushawishi, tunaweza. Ukichochea makanisani, swali, na sisi tukichochea misikitini, Tanzania itatawalika? Na kama haikutawalika, nini kinafuata? Jamani, tufikirieni mambo mengine. Lakini katika maneno yake yule askofu, kuna kitu kidogo kimenipa shida. Wale walionao wasikilize neno kwa neno. Nimesema hii namba moja. Atukutaki Mama Samia. Kasema hivyo. Yule asikasema hivyo. Atukutaki Mama Samia na serikali yako ya CCM. Swali, anayefaya nani? Maana sio Samia na serikali nzima ya CCM. Okay. Sawa. Lakini wewe kwanza ujue mchungaji wewe. Kwa maneno haya peke yake atuonesha wewe na chama chako, isipokuwa hutaki kusema. Unaongopea tu, kwa maana nasema kwa jina la Bwana. Itakuwa kwa jina la chama chako. Muongo. Lakini pili, kinachofaa tuambie chama gani? Kama ndio Chadema, nimetoa mfano. Chadema wametekana sana na wanateka. Na yule kijana akatoa uthibitisho ametekwa na gari la polisi, lakini baadaye limegundulika lile gari kumbe sio la polisi, la mtu mmoja katika viongozi wa Chadema, kamtaja jina. Hawa wana, kama hamuna, mimi ninazo zote hizo clip. Simu zangu zote nimeweka, na nimeweka mara pekee. Ukininyang'anya simu hii na nyingine, kaa papasi tu, akifa mbwa huyo na miako mbwa mwingine. Ushahidi hizo zote ninazo, makripu yote. Yule kijana wa Chadema aliyetekwa na kulazimishwa aseme kwamba yeye anatumwa kuichafua Chadema kupitia Mzee Jakaya, analazimishwa tu kurekodi, sema hivi, walimteka Chadema, kasema mwenyewe na klipu nayo. Maki, kuna watu wengine wapo duniani hapa, ndio simu kubwa haramu, wanaamini kabisa kwamba Chadema ndio chama cha haki. Mimi sio mwanasiasa, nishastaafu, nishatoka. Lakini siku moja niliwahi kuuliza kaswali kimoja, kaombeaombea hivi kidogo kwa mbali, afu nikakaacha. Hivi Chadema mwenyekiti wake nani? Natoka mwaka gani? Na kwa nini yabadiliki? Wakati wao wanataka mabadiliko, si waanze kwenye chama chao? Wao wanataka mabadiliko kwenye chama chao, hamna mabadiliko. Mwenyekiti nani? Natokea lini yuko kwenye cheo hicho? Na kwa nini? Mwaka wa ngapi? Basi hiyo nimegusa tu, tunaama. Kitabu nacho. Eba, lete kitabu changu. We Manara mwenye jina baya baya. Na hizi shika wewe.
na nyaraka nyingi, lakini yule nimekuja na kitabu cha kitabu kile cha ndugu yangu cha Shehe Ponda hiki. Huyu na jezi mwandishi wa habari. Tena mchadema huyu. Na jezi kavai hapa ya Chadema katika waliotekwa wakauawa. Huyu hapa. John saa nane. Huyu hapa wasiyemjua. John saa nane. Huyu hapa Chadema. Maskofu mlikuwa wapi? Na humu kuna majina. Nao kibao wapo. Kuna mpaka watoto wa shule humu wametekwa. Wakati wa mjomba. Sasa hii nimegusa, nitakuja kukisoma hiki kitabu, alafu nina faili nyingine nyumbani. Wengine ndugu zetu, wafadhili waliokuwa wakifadhili mambo ya Uislamu. Lakini tunaheshimu, tuende waadilifu. Uislamu tusipelekwe pelekwe. Kama mnakwenda kwenye maandamano, sijui jumangapi, sijui nendeni. Lakini muende na akili yenu. Tokea Chadema waanzishe maandamano, hawafi wao ujue. Tunakufa sisi wanyonge wanyonge tu. Wao kama inavyotasikia kakamatwa kesho katoka. Sasa ikipanda hiki ni hata mfikiri. Na watakuja kukutoa. Cheke dona tamu. Siasa imu, kila mmoja apende chama chake, ikifika wakati wa kura, mteue candidate unayempenda, lakini usipelekeshwe. Mwenzio ana silaha za moto. Nyie na maji ya kunywa kwenye pakti na mnamanati. Takibir. Mtagongeka. Bahati nzuri wenyewe washasema wana dini. Sasa wana nini sijui. Sasa weka mchokozi asiyekuwa na dini akikugonga useme Allahu Akbar. Hiyo Allahu Akbar yeye imuhusu. Vijana wakafu tuliimba. Maita tunakwambia chama chako cha ngunguli hatukijui. Mwambie Liundi sasa kisajili. Tuliimba wakati ule. Mnataka nikujaribie na tubao tunaimba? Tusha staff tumetoka. Lakini michezo iliyokwenda kuchezwa ni dhahiri walikuwa wanatutesa. Mimi nilimfuata Richard Iza Tambwe nikiwa kafu. Mimi kuna moja mbili tatu. Aliniambia Sheri nilikuona una akili sana kumbe mpuzi. Mimi mwenyewe nafikiri nagombea nataka nini? Mimi nataka hela, nikipewa hela siachi. Wewe acha hela tu. Na mnakumbuka kilitokea nini kwa Richard Hiza Tambwe Temeke? Mimi na historia kutosha. Tunachezewa akili. Tuchafue nchi yetu, tuharibu nchi yetu. Kwa nini basi kama ni lengo ni siasa? Kwa nini zisitumike lugha za busara? Kwa nini zitumike lugha chafu? Kwa nini zitumike lugha za kuhatarisha amani? Mchungaji, unasema unataka kuhamasisha makanisa yote ya Tanzania yamkatae Mama Samia ili iwe nini? Narudia, kama hauna niambie mimi ninayo. Hapa nilipokuja hapa ninayo simu moja inavyo vitu vyote. Yale maneno ya Dr. Silaa ninayo aliyosema walikuwa wanaingiza silaha Tanzania kupitia bandari sana na airport ninayo. Na kitabu chake kaandika mnakijua. Na haya maneno aliyosema sasa kwamba walikuwa wanateka na wenyewe Dr. Sila. Pia ninayo, anayetaka nitampa bila hela. Bando la kwangu. Manangu nini? Tuweni makini. Mimi sio CCM, sio Chadema, nishastaafu kwenye siasa, lakini kusema kwa kweli tunaipenda nchi yetu. Tushachezeana vya kutosha, tushagundua. Kila mmoja alielewa kaelewa. Sasa habari ya mguu kushukulia, mguu kushoto imeisha, sasa mguu sawa. Wazee wanasema akili ya kupewa changanya na zako. Watu wangapi walikaa joblesi wakayachukua maneno ya joblesi ya kutowasaidia wake zao, kumbe wanaotoa stori zile ndio mahodari wa kusaidia wake zao. Hawa wakayachukua yale, wakayaleta kwenye ndoa zao, matokeo yake wao wamekosa ndoa, wanawake wameondoka, wenzao mpaka leo wanadunda kwenye ndoa zao. Wewe kama takamata maneno tu ya mtaani. Alafu nataka niwaambie, kila siku ninawaambia, mwanamume mistari. Kama huna mistari wewe kuna matatizo kwenye wanamume wako. Sasa hao wanatumia opportunity kwamba wao ni wanamume na wanaweza kutoa mistari, ukisikiliza unasema hapa ndio kwenye haki. Kumbe unatiwa chaka.
wete wa mwenye utakachoamua. Na msikiti hautasema, msikiti hautasema kwamba chagueni chama fulani. Kila mmoja ataamua mwenyewe, lakini tusivurugane. Kama msikiti wetu muda mrefu tupo katika utulivu na amani. Leo tuje kuswali na watu wanabuti humu, Allahu akbar, unakula bongoa. Ah jamani, mama mwingine tufikirie jamani. Swala, mawaidha, darasa, na hao wachungaji makanisani, yote wanayafanya kwa sababu ya utulivu na amani iliyopo Tanzania. Kama hakuna utulivu na amani, haya yote hatuwezi kufanya. Kuna watu wanatoka manchi kadhaa wanakuja Tanzania wanalia, mbona kuna utulivu kiasi hiki? Wao kwao kila kukicha mabomu tu, kulia kushoto. Matokeo yake mpaka mtoto mdogo bunduki kuifyatua anaweza. Washazoea wote, washakuwa wehu. Nataka tufike huko. Viongozi, tuiombeeni amani na utulivu nchi yetu, tusiwe chanzo cha matatizo. Ikiwezekana, narudia tena, yule mchungaji aiombe serikali samahani, ikiwezekana, kwa kazi yake na jukumu lake. Kwanza kumsomea rais. Rais ni mtu mkubwa sana. Kama kuna makosa umeona, sema kama mchungaji, kiongozi wa kiroho, kwa lugha ya adabu na nidhamu. Unaruhusiwa. Lakini sio kumsomea rais. Moja, hili ni kosa la wazi. Mimi nawasubiri tu askari, watafanyaje? Wamekamata sana mashehe. Lakini pili, kutoa kauli ya uchochezi. Lakini mbona kila siku wanakamata mashehe tu jamani? Hivi nyinyi wenzangu mnatazama tazama kidogo? Mbona kila siku mashehe tu? Au wenzetu hawa ndio Watanzania halali au Waislamu tumetulia? Na yako mengi yanafanyika, mimi nayajua. Hivi nyinyi mnavyojua Vatican ni nchi? Kuna watu wata Vatican ni nchi? Vatican ina ubalozi Tanzania. Balozi wa Vatican anawakilisha nini? Mabalozi ni kwa ajili ya nchi. Vatican wanafuata nini? Na ni kwa nini? Hivi nyinyi mshawahi kujiuliza? Kuna balozi wa Vatican Tanzania, unafuata nini? Kuna maeneo kadhaa serikali imeacha kujenga hospitali, imeliachia kanisa, na pesa zote zinapelekwa kanisani. Uislamu tumetulia kwa sababu sisi ni watu wa amani. Uislamu maana yake ni amani. Hivi na sisi tuanze kulipua lipua, tuchochee chochee na wanafunzi wetu. Bahati nzuri sisi wengine tuna wanafunzi kila mkoa, tukikinukisha na rafiki zetu patatosha. Alafu tunamkomoa nani? Wengine wanasema hela hamna wakati huu. Wakati wa Magufuli kulikuwa na hela? Hebu semeni kulikuwa na hela wakati wa Magufuli? Wakati wa Mzee Mkapa kulikuwa na hela? Uliitwa nini? Njaa iliitwa nini? Ukapa, mshasawe. Ah, Ukapa. Watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Hatukuwasikia maaskofu. Nyumba moja ilikuwa na gari mpaka 10 za kutembelea. Gari ziliwekwa ndani, hazionekani. Ngoma ngumu, mafuta tabu. Sasa hivi gari zote zinatoka. Bado wanamtukana tu mama wa watu. Tuwe wa kweli. Na wengine ndio walikuwa ndani, wengine wamefutiwa kesi, wengine wametolewa, wametoka kule moja kwa moja. Mambo mengine kusema kweli ndatajidua, eh? Yaani tukatolewa ndani, mwingine mpaka gari yake, amumpeni gari yake atembelee. Anatoka huko anamtukana rais. Tulitaka huruma wa namna gani? Tuweni wa kweli. Huruma gani? Nilimuuliza mimi mtu mmoja chini chini, nifanye dua tuondoke. Simtolee macho bure. Wakati mwingine tunakwenda tunapenda watu. Lakini wewe upo kwenye chama fulani. Wewe ni mtaalamu, profesa kwenye uchumi. Hii elimu uliyokuwa nayo uchumi, kwa nini tusingeona chama chako kimetangulia kupanda kiuchumi? Hivi nyinyi mnanielewa au mnielewi? Natoa mfano basi kwamba chama chako kimeachivu kwelikweli kiuchumi kupitia wewe. Bahati nzuri na ruzuku kila mwaka zinatoka kwenye vyama. Zile ruzuku hatusikii hata siku moja zimezalisha nini. Ah, huko niachane nako.
sio kwangu, wachungaji, maaskofu, tushirikiane na viongozi wa dini wa pande zingine kuiombea amani na kutuliza fujo. Tusiwe viongozi wa dini chanzo cha kutu, cha kuchafua amani. Hawa wanasiasa wakati mwingine wanapata nguvu ya ufedhuli kwa maneno wanayoongea baadhi ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini wangesimama katika nafasi yao wakakemea kauli chafu. Hivi huyu askofu yule mbunge aliyeomba Tanzania iruhusiwe kuvuta bange akuwepo huyu? Niliuliza siku moja. Mbunge kaomba anatamani wabunge wangeliruhusu bange livutwe tu Tanzania kwa wabunge wale. Hawajavuta ndio vile, wakivuta patatosha kule. Kwa wanasiasa hawa tulipulize. Ndio nimekuja hapa shehe kutuamaliza nishakula, mnaita nini, ngada eh? Skanka. Nishakula vitu vyangu na kuja hapa mabado. Ndio matokeo yako nakuja kusikia kina mama wenzangu mambo kama haya. Sasa leo nimegusa tu kitabu nacho na nina faili zima. Nyinyi mnaopelekwa pelekwa. Sisi Waislamu tumekuwa kazi yetu kwenye vikao kwenda kutia fati, afu narudi na koti lako na tuna. Kwenye kikao fati nimetia mwenyewe. Haya, ukitia fati ndio nini? Ndio shati ya fati, haya umepata nini? Unarudi na ndevu zako rangi ya uzurungi, haijulikani umepata hela, umepata nini? Wenzi watengeneza noti. Wewe unapelekwa pelekwa tu kazi kutia fatia. Amka, wenzi watafuta hela. Waislamu tunafanywa mshumaa kumulikia watu, sisi tunateketea. Haya, nawaamsha. Nayo mengi. Na hili limenijia jana usiku baada kuziona zile clip nikashtuka eh? Nikamtafuta rafiki yangu mmoja nikamuuliza kama ninacho hicho kitabu, kanipa hiki hapa. Alafu na faili lingine ninalo. Madubuasha mengine kwenye simu ndio usiseme. Sikisi una download tu. Ukidownload vitu hivyo afuaja vinakuja. Kwa hiyo tunawaombeni tuamke, tusimame sawa sawa, tuiombee nchi yetu, tuilinde nchi yetu, tuitetee nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuoneshe nidhamu na adabu kwa viongozi wetu. Tuwe mstari wa mbele viongozi wa dini, lakini nikigeuka kwa Waislamu kwa ujumla, nchi hii atakayekuja ni wa kwetu. Hatuna choice. Akija Muislamu wa kwetu, akija Mkristo wa kwetu, hatuna choice. Kwa sababu nchi yenyewe haina nini? Haina dini. Tuache ufedhuli. Tusipelekeshwe na watu ambao kila kukicha wenzetu wanapata ruzuku. Si hatuna tunachopata. Si tunategemea thawabu kesho kwa Mungu tukatoboe. Sasa na sisi wasitupige force kingi. Haya ndio maneno yangu kwa leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubali ibada yetu ya leo na atutengenezee mambo yetu. Na kila yule ambaye hajaelewa au anafunga maiki zao, niulizeni mwenyewe. Acheni kwenda kuanzisha vibanda vya Al-Kasus. Majibu ninayo na sijawahi kushindwa. Muniulize mwenyewe. Msianze na mwenyewe nipo. Kama vipi Jumaa tena? Ngoja tusikilize kwanza nini kinasemwa. Manake bahati nzuri mimi nikipigagagea pap, alafu wanapatikana watu wanajibu. Tunasikiliza majibu yenyewe ya maana au manake mtu ukiwa nani almuhimu yameisha, inshallah tufanyeni dua tukatafute dona, tufanyeni walau ayati kursi moja twende zetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وسيرسل السماوات والأرض ولا يعود